Mtazamaji, kwa hivyo endelea kutegea. Tukiendelea na taarifa zaidi, wakazi wa Laikipia wamekabiliwa na tishio la usalama kwa muda mrefu, na sasa viongozi wa kidini kutoka eneo hilo wanamtaka Rais William Ruto kuzuru eneo hilo ili kutafuta suluhu ya kudumu ya utovu wa usalama. Aidha, wanataka Ruto kuwashirikisha viongozi wa kidini kwenye mipango ya fedha za maeneo bunge, yani CDF, akisema wana jukumu muhimu la kuhubiri amani. Pia makanisa mmesaulika. Weka kwa hii serikali sehemu ya kanisa. Wasisahau kanisa. Weka tu sehemu, kwa sababu iko kitu kama CDF pesa fulani, hata pia tafuta CDF ya kanisa. Kwa sababu tumeumia sana kutembeza makadi, kusema nichangia hii mabadhi, kuchangia hii. Kwa hivyo, kwa sababu Mungu amekuinua, weka CDF ya kanisa. Iko CDF ya watoto, iko CDF ya nini, lakini weka CDF sasa ya kanisa. But we still need you to feast us here in Laikipia. Tukuone tu hapa Laikipia, kuanzia ni ya hii posta, Olmoran, side Olmoran, ufike Olmoran na posta, at least utusalimie na utuelekeze. Tunahitaji amani zaidi, si kwamba kuna ubaya, lakini tunahitaji ukikanyanga utatushauri zaidi, ili jamii ambayo wanakaa Laikipia tusidi kuinua kiwango ya amani. Tunaomba security katika mji wa posta, maana imekuwa lack of security in security katika Samburu, Wapokoti na Turkana. Kwa hivyo tunaomba more forces security katika eneo hili, kuwe na security ya kutosha ili nao watu wakuje wajenge, maana utakuta kuna sehemu nyingi ambaye ukiwa haina watu ni kiwanja kwa sababu ya insecurity. Ningeomba kama kijana tu hiyo fund ya Hustler Nation, tukumbuke pia sisi vijana tulioko ndani ya kanisa na hata walioko nje ya kanisa pia waangaliwe. Congratulations Ruto, tulikuchagua tukiomba Mungu atupe mtu mzuri kama Ruto. Kwa hivyo asante sana, usisahau posta yako yenye uliweka stima, rudi tena tufanyie mazuri.